Moyo wangu unasema ni wewe wangu. Nilipokutana nawe dunia ikabadilika. Tabasamu lako moyo wangu likauamsha. Kila siku nikikuona furaha inanijaa. Mina. Abe baba. Mimi napenda nikuahidi kwamba nitapambana kadiri ya uwezo wangu. Nihakikishe mimi nakuoa kwa sababu wewe ndo mwanamke wa maisha yangu. Wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda. Wewe ndo mwanamke ambaye naweza nikatoa nusu ya uhai wangu kwa ajili ya kwako wewe. Mama mimi alinifunza uvumilivu, upambanaji, ujasiri na kutokukata tamaa. Najua kwa sasa hivi sina chochote, sina kipato. Lakini sio tu. Nitakuwa sawa. Unajua nina Ivan. Ningekuwa na uwezo wa kusimama kuiambia dunia kwamba nakupenda, basi ningesimama na kupiga kelele kila mtu ajue kwamba nakupenda yako. Nakupenda pia mwanamke wangu. Pia niseme asante sana kwa upendo wako, kwa sababu wewe ni kijiti ambacho nilikuwa nakitafuta kwa muda mrefu sana ili kukamilisha jedwali langu. Nitakupenda siku zote za uhai wangu. I love you. Ahadi yangu sitokuacha hata siku moja. Wewe ni malkia wa moyo wangu daima. Wangu, wewe ni wangu. Moyo wangu umechagua wewe peke yako. Wangu, usiniondoke wangu. Nitakulinda milele kwa nguvu zangu. Wangu, Hello, Watson. Bila wewe maisha hayana ladha. Kuna macho mazuri. Kamdomo kazuri. Alafu Mungu akupendelea kikomo kwa mbali cha uchokozi. Asante. Niahidi kwamba utakuja kuniacha. Sio na wivu. Siwezi nikakuacha kama. Trust me. Ahadi yangu sitokuacha hata siku moja. Wewe ni malkia wa moyo wangu daima. Wangu, wewe ni wangu. Moyo wangu umechagua wewe peke yako. Mina, unataka kuniambia bado unaendelea mahusiano na Ivan? Sasa yule ana nini maskini mkubwa yule? Anakupa nini wewe? Si nimekuzuia ukaribu wewe na huyo Ivan? Aya, nimewaona kule mmekaa kwenye mti, sijui mnashikana mnalambana. Una maana gani wewe? Alafu mbele za watu hivi watu wanapita pale, mimi wananichukuliaje? Kwa nini unanivunjia heshima lakini? Yaani heshima yangu yote niliyotengeneza mtaani unataka kuivunja yeye kwa kitu kidogo tu. Umeanza umalaya Unajiuza si ndio? Sasa nasemaje? Sitaki nikuone unaendelea mazoea na huyo Ivan, maskini mkubwa yule. Nimemaliza. Shangazi. Unawezaje kunichagulia mimi mwanaume? Alafu hivyo unavyomwona wewe,
awe maskini, awe tajiri, mimi nimempenda hivyo hivyo. Na ndio maana unazeeka hauna mume. Patili tu. Unasemaje wewe? Yaani unanitusi sasa, si ndio? Yaani mimi naongea bado naondoka, si ndio? Yaani ishara kwamba unanidharau, si ndio? Mama umewahi? Toka ule muda nimekupigia simu nikijua utachelewa kidogo. No, wewe mtu muhimu sana. Unaponihitaji lazima nifike kwa wakati. Lakini zaidi nafurahi kupona kwako. Yeah. Siku zote nakwambia bwana, njoo basi hata nyumbani upajue. Nitakuja mambo mengi ubize. Hatimaye umekuja. Kwa hapa unaishi peke yako? No. Na mtoto wa kakaangu naishi naye. Okay. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, huyu ndo mtoto wa kakaangu ambaye naishi naye hapa. Vai. Mimi bana nitakuwa mgeni wako kila siku. Acha wewe zako. Wewe familia kabisa eh? Sasa nataka familia tuidumishe. Mtoto wa kakaangu wewe ujue. Mimi shangazi yake. Sawa, na mimi pia nitakuwa shangazi yako. Kuna ubaya? Jamani Kuona jivua ushikaji tu. Ushikaji hapa hapana kwa kweli. Lobi. Acha utani. No, Vai. Unajua mimi naona nilikuwa kwenye harakati za kutafuta mchumba wa kuoa kabisa. Sasa kama tunaweza tukadumisha undugu wetu ni kitu kizuri. Kama unaonaje? Umemwelewa? Zaidi ya kumwelewa. Mimi nani mpinge? Mimi sina shida. Au sio? Nyinyi wenyewe kama mkielewana. Mimi nabariki kama shangazi. Si unajua shangazi anabaki. Sasa hapo nikuombe kitu kimoja. Ujue bana, mtoto kwa mama akui. Unaweza kumueleza yule pale. Yaani nifanyie mpango. Wataka uishi pale. Mimi nisina mzunguko mwingi, mambo yakawa mengi no. Nisaidie wewe. Ongea naye, muelekeze, mpe sifa zangu, kama pesa ipo, kila kitu safi. Labda nikuahidi tu kitu. Mimi najua huna tabia ya kuchezea watoto wa watu. Uwaga ukisema kitu unakuwa umemaanisha, ni mtu ambaye umenyoka. Ukiangalia wewe na mimi ni watu tunajua tena. Nitapambana kadri ya uwezo wako. Nitapambana. Ushanisaidia vitu vingi sana. So kukupambania kupata jiko ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Basi sawa. Mimi nashukuru. Sikia. Misho yenyewe nilikuwa nimekuitia ni hapa. Vipi, mbona umenileta huku? Na kama uko sawa? Ndio, siko sawa. Shida ni nini? Shangazi amenitafutia mwanaume mwingine aje kunioa. Unasemaje? Ndio. Na pale nyumbani saizi naishi tu kwa shida. Nikila anatajwa huyo mtu, nikinywa anatajwa huyo mtu. Ni muda wote anatajwa tu. Kiukweli sipati hata usingizi, sina amani. Ndio maana nimekuja kwako nikueleze hili, mpenzi wangu. Mina, do you love me? Nisikilize mamangu. Usikubali kuolewa kwa sababu ya pesa. Na kama unipendi tena niambie. Sawa basi. Nilikuwa nakuomba. Usikubali kulazimishwa. Baki na msimamo wako huo huo. Mimi nakupenda.
Sawa. Smile basi. Smile. Wa moyo wangu daima. Wangu, wewe ni wangu. Moyo wangu umechagua wewe peke yako. Wangu, usiniondoke wangu. Nitakulinda milele kwa nguvu zangu. Wangu, wewe ni nuru yangu. Bila wewe maisha hayana ladha. Wangu, mpaka mwisho wangu. Nitakupenda leo, kesho na Mina, jisikia huru. Ujue Mina, siku zote wanasema kwamba mwenye macho haambiwi ona. Nataka kujua kwa nini unapokuwa na mimi unaonekana kama hauna hisia na mimi. Why? Mbona nipo tu sawa. Mina, do you love me? Okay. Basi leo nadhani nitakuwa na taarifa njema kwa upande wako na wangu pia. Nadhani ni ndoto ya kila mwanamke anatamani kusikia hichi ambacho naenda kukuambia leo. Mina, nataka mimi na wewe tufunge ndoa. Ndoa? Yes. Kwenye maisha yangu kitu ambacho sipendi ni kuzini. Napenda niwe na mke wangu ambaye ni halali yangu. So unafanya vitu wa kujibana bana. Natamani niwe huru sasa kwenye ndoa yangu. Lakini mtu pekee ni wewe. Wewe, sikiliza. Mimi sihitaji ndoa, mimi sihitaji kuolewa na wala sihitaji mahusiano na wewe. Sijui umenielewa? Na nani alikwambia mimi nataka kuolewa? Hili ni jambo la heri ambalo mwanamke yeyote anatamani kulisikia. Wewe unasema ni upuuzi. Umeona hao wanawake wanaotaka kuolewa? Hao wanawake wengi ni wao. Mimi ni mimi, wao ni wao. Sasa kakusanya hicho kijiji ambacho kinataka kuolewa, uwaoe na uishi nao. Lakini mimi hunipati. Na iwe mwanzo na mwisho. Kama umenitoa nyumbani kuniita hapa kunieleza upuuzi, ukome. Na iwe mwanzo na mwisho. Nisikilize mamangu. Usikubali kuolewa kwa sababu ya pesa. Wewe, katika kitu unakosea, basi ni kufanya hicho unachotaka kukifanya. Na sitaki. Mimi sina hisia na wewe. Kaa mbali na mimi. Mina. Mina. Huyu mwanamke nami mloga. Lakini leo umeniacha na maumivu tu. Shangazi yako nimemkuta? Hayupo, ameenda kazini. Simu kaenda nayo au kaiacha? Ameenda nayo. Mbona umepooza mwalio yetu vipi? Mwali? Sasa kitu shangaza kitu gani? Mwali kwa nani? Yaani kujizmaga data. Hivi kwanza nikuulize swali leo. Maana nimekuja mtaka shangazi yako naye kwenye simu hapatikani. Ile ikawa kama bahati kukukuta wewe msichana. Mimi na mwanangu
Yule baba watu wakukosea nini wewe kikubwa mno cha kumnyanyasa, cha kumfanya aone dunia chungu kisa wewe? Kitu gani? Mimi sielewi unachoongelea. Hivyo unaikuta sasa hivi umeshakuwa mzuri Ndio wewe unalinga, si ndio? Kwa yule bwana yako mwenye rasta kama tambi za kupima. Umeona wewe mwenye nywele kama tambi. Mimi ndo namtaka huyo. Huyo Robi wenu mimi simtaki. Na kama unapenda sana pesa, basi wewe shirikiana na shangazi yangu mkaolewe nyinyi. Huyo mwenye Robi wenu mimi wala simuhitaji. Huyo Robi ndio kufanya utakati. Ukua hivyo. Hukua hivyo kabisa, ulikuja hivyo wewe huko. Ukua hata hivyo. Huyo Robi usemtaka ndio kufanya utakati mpaka mwenye nywele kama tambi, mweusi kama nani giza usikuagiza, kakujua kakupenda. Ulikopo hivyo wewe? Umekuja umefyata umenyorodoka. Sasa na huyo Robi wenu mimi si baada kutakatisha tena, si ndio? Sasa sikia, hutaki unaolewa na Robi, usitaki unaolewa na Robi. Labda mimi sio shoga shangazi yako. Oya utaolewa. Simtaki Robi wenu. Sawa, hamna shida. Acha yenyeshe tuone panapovuja. Tutaisubiri. Tuione inapovuja wanavujia wapi. Nakosa tena nianzie wapi? Maana ukisikia katika watu ambao ni lesi kwenye mapenzi, mimi naenda lesi. Mimi nawekeza nguvu nyingi sana kwa Mina. Na unaweza usinielewe nini namaanisha. Manangu ni kwamba Mina ni mtu ambaye anaonekana kabisa hana hisia na mimi hata kidogo. Maana hata nikutane barabarani anaongea na mimi vile anavyotaka. Anaweza kunitukana, yani hajari. Sasa nabaki nawaza, hivi kuna mapenzi kweli hapa? Au mimi ndo nafanya kazi ya kuchukua maji, kuteka maji kwenye bahari na kisoda kujaza kwenye pipa? Hebu nishauri kama leo nifanyeje? Hivi unajua shida yako ilipo? Hapana. Shida yako una pressure. Shangazi, pressure kwenye mapenzi yangu ni kawaida. Hivi unahisi Mina ni binti mzuri, mrembo, anavutia kwa kila kitu. Why nisiwe na pressure? Sasa hapo ndio unaharibu. Wewe unakufanyisha Mina kama wale wanawake wengine hao walopita. Kitu ambacho hakiwezekani. Mina bado mtoto. Unaona sasa yule bado kwa shangazi yake, yani yuko mtoto bado analelewa na shangazi yake. Kwa nini unaleta taratibu mko wangu unaharibu? Kama sio mtoto wa mjini. Yule sasa kwenda naye vya skilimu, vipipi, taratibu unamjenga yule. Sio wakati ukikutana naye Mina mtachanganyana. Hayo hayawezi. Taratibu mtaenda sawa. Unakulupua kama chafu ya ndani kitu gani? Shangazi, mimi nahisi kile ninachokifanya kwa Mina ndo mapenzi, ndo upendo. Cause ujue mimi natamani Mina nikikaa naye tuwe kama wenzetu wa India. Tunacheza, tunaruka, tunaimba. Ndo mapenzi. Sasa yote hataki na haoni. Hapo unapoharibu zaidi ndio unazidi kuharibu. Kwa huyo mtu ndio naye tatizo kama nilivyokuambia. Ila swala lote niachie mimi. Mimi ndo konta, mimi ndo mwalimu wake. Na mimi ndo shakazi yake. Mambo yote niachie mimi. Mimi nitakupa majibu, nitaongea naye, nitamsuka, nitamfunda, kila kitu nitamaliza mimi. Sawa. La kuzingatia taratibu mkwe wangu usiharibu. Sawa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba nikienda naye taratibu atanielewa, si ndio? Swadata. Sina haja ya kufundisha. Umepita sasa kwa siklimu umletee. Kitoto tunaweza badilika kuwa mtoto. Ukitaka wewe kuwa mtu mzima yule mtoto mtashindwana mapema. Mimi nashukuru nimekuelewa. Ushauri wako nitafanyia kazi, nitaenda kama anavyotaka yeye. Akienda hivi na mimi hivyo nimo. Akienda hivi nimo. Baba. Fanyaga ule mpango maana hata sielewi. Nimeshachoka mambo mengi.
Mimi kazi yako utaifanya vizuri tu, ifanya tu mazingira. Sasa. Kuhusu limeisha. Sijali. Na kutumia kwenye namba yako ile, sawa? Maana wewe naye sasa. Hayo ndio mambo. Yaani hapo tunavyoongea ni kuna mtu ambao ulambwe. Sijakuwa na tunaongea kunaanza miguu ya kuku kule barabarani. Mara kidali, Wewe unajiwaje ndugu yangu? Fanya hivyo kwanza mko wangu. Sawa. Moyo wangu unasema ni wewe wangu. Nilipokutana nawe dunia ikabadilika. Tabasamu lako moyo wangu likauamsha. Kila siku nikikuona furaha inanijaa. Wewe ni zawadi ambayo Mungu amenipa. Ukishika mkono wangu naona mbingu duniani. Mapenzi yako yamenifanya niamini. Ahadi yangu sitokuacha hata siku moja. Wewe ni malkia wa moyo wangu daima. Wangu, wewe ni wangu. Moyo wangu umechagua wewe peke yako. Vai. Ni kitu ambacho nimekishuhudia kwenye macho yangu. Nashindwa hata namna ya kueleza kwako. Nimemkuta mwanao anakisi na mwanaume barabarani, tena hadharani. Ujue nitamani nikafanye maamuzi magumu, lakini sheria imenibana. Naomba ongea naye. Nimeshapoteza gharama nyingi sana juu yake. Nimeshapoteza muda mwingi sana juu yake. Nafanya kila kitu kwa ajili yake. Alikuwa hajui kuvaa. Alikuwa hawezi kusuka. Lakini siku kumwangalia anapendeza. Halafu tu anaenda anatembea na vitu ambavyo vieleweki, vina manywele nywele vimesuka suka, yani mwanamke sio mwanamke, mwanaume, yani haeleweki. Na kama anapenda wanaume wenye rasta, mimi na uwezo wangeniambia, ningeweka. Tena zaidi ya zile ambazo nimeziona. Mtu mwenyewe mchafu, nguo hajui kuvaa. Vai. Hebu nione basi huruma na mimi. Kwani kuna wanawake wangapi mtaani wanahitaji wanaume wa kuwatunza? Na pia wanalilia ndoa. Wapo wangapi? Basi naomba nisikilize. Na kweli kazingua. Kakosea kabisa, kakosea. So nilikuwa naomba nije nizungumze naye. Nisi kila kitu kitakaa sawa. Tutakaa naye, taongea naye. Shua hata mimi mwenyewe kanivua nguo. Yaani jinsi ambavyo nilivyokuwa namjua na kile unachoniambia naona kama umeni surprise. So nipe time alafu mimi nitazungumza naye. Naomba ongea naye. Ongea naye vizuri. Haya, umefanya nini wewe kipurungundu? Haya, umeharibu kila kitu. Alafu unanizalilisha mbele za watu. Hivi uone kama unanivua nguo mimi? Yaani unasimama na mwanaume barabarani, mnakumbatiana, sio mnashikana mnalambana. Serious. Hivi akisema sasa hivi tumrudishie gharama zake zote tangu ameanza kukuhudumia, unayo hata 100 ya kurudisha wewe? Au unajua kuchezea pesa za mwanaume? Ulishai kudaiwa pesa za mwanaume wewe? Ulikuwa hivi wewe? Au ulivyoanza kupendeza ndio unajiona piskali ya kwenda, si ndio?
Mina, unajisaulisha. Mbona unanivua nguo wewe? Stop shangazi. Mtu akikupa heshima anategemea utaipokea na kuitunza. Mimi pia nilikupa heshima, nilijua utaitunza hivyo hivyo, lakini wewe umepokea heshima yangu na kuitupa. Sasa acha tuvunjiane heshima. Kumbuka huyo Robi ulimtafuta wewe na shoga yako, mimi sikuwepo. Huyo Ivani nimemtafuta mimi na upendo wangu. Hivyo basi huyo Robi ni wenu nyinyi na Ivani ni wa kwangu. Sijui unanielewa? Kelele huko. Yaani sasa hivi unapata mdomo wa kunijibu mimi, si ndo maana yake? Yaani umekuwa una jeuri ya kuweza kushindana na mimi, kujibishana na mimi, si ndo maana yake? Sasa nisikilize. Utake usitake, Robi atakuoa. La sivyo utaki, humu ndani utaishi kwa shida. Niishi kwa shida mara ngapi? Mbona hata hivyo naishi kwa shida. Nikinywa Robi, nikilala Robi, nikila chakula Robi. Robi, sijui amekuwa kama kitu gani yani. Sitaki yeye huko. Usinijibu, yani tena usisubutu kunijibu chochote. Toa kwato zako hapa. Mwangalie bicho lake kama baba yake. Babako alivyokuwepo ulikuwa na hizo jeuri. Mshenzi wewe. Umekuwa unajiona na utaolewa mshenzi wewe. Jamani, huyo mtu anayegonga hivyo anajua gharama ya geti kweli. Wewe tuheshimiane. Wewe mpaka unagonga hivi. Unajua gharama ya geti wewe? Huyo kakako sijui bosi yako sijui nani yako yuko wapi? Jibu nilichokuuliza kwanza. Sio muhimu. Basi ondoka. Siondoke. Basi aishe. Mimi na maongezi naye. Nani? Una maongezi na nani? Mimi sijui nani yako. Hayupo. Nje. Mimi nitasubiri. Hivi wewe umeumbwaje wewe? Mbona usikii ninachokueleza? Hapa nipo kazini, sawa? Tuheshimiane. Usinione hivi ukajua siko kazini. Swali yenyewe kaniazima leo bosi wangu. Umenielewa? Ndio maana nimeupigilia. Na mimi inaenda na muda. Kwamba hii saa ngapi akiwepo na kama kawaida kuvaa magwanda yangu. Kwa hapa mimi mwenyewe nimekaa kibeach boy. Sawa? Ukae kwa password. Yaani tena unaweka na email. Sawa? Kenge mweusi wewe. Mimi na mazungumzo naye ya muhimu, ruhusa niende nikaongee naye. Hapo bwana fai. Sasa hapo usikute bosi wangu pale anamnunia, anamlingia. Wewe mtoto kama yule mwenyewe pale nilikuwa najikaza tu, lakini kilichokuwa kiko hapa nakijua mwenyewe. Wendo wangu wa thamani, mina wangu nakupenda, kwa mwingine sitoenda. Mapenzi hivi wewe, niongee mara ngapi kwa sikupendi? Mimi sikuhitaji, mimi sina hisia na wewe. Umeweka phone unisikii? Sikiliza wewe, leo nimekuja kishari, sijaja kiheri. Hivi kwa nini unaning'ang'ania? Na kama unahisi pesa ndo kila kitu, pesa inaweza kununua mapenzi, kwa nini usiende huko nje ukanunua wanawake wamejaa huko nje, hawana kazi yoyote ya kufanya? Unatumia pesa zako, baada ukasaidia kwa watoto yatima, eti unamwaga pesa zako kwa shangazi zangu ili unipate mimi. Labda utawapata hao shangazi zangu, lakini sio mimi. Mapenzi ni hisia. Kwa nini unang'ang'ania usipopendwa? Wewe si ni mwanaume? Wewe si una pesa? Nenda katafute mapenzi. Mimi kwenye mapenzi sihitaji pesa wala siangalii pesa, naangalia upendo wa kweli na wa dhati, na isitoshe na kuwa na mwanaume ninayemtaka mimi na kumpenda mimi na sio kumpenda shangazi zangu. Sasa wewe endelea kutumia pesa zako, kawape hao shangazi zangu, afu mwisho wa siku utawaoa wao.
Umemaliza? Sijamaliza. Nimeweka tu kitubu kingine cha kwanza na cha mwisho. Sitaki nikuone nyumbani kwetu na sitaki ukanyage nyumbani kwetu kwa sababu wewe sio familia yetu. Lakini leo umeniacha na maumivu tu. Uliniahidi utaniacha mpaka mwisho wa safari. Leo umepotea, hata simu hupokei. Picha zako bado zipo ndani ya simu yangu. Kila nikizitazama machozi hunitoka kimya kimya. Shangazi, kama umenichoka niambie tu kweli, naweza nikaondoka. Hivi we shangazi, we binadamu gani? We binadamu aina gani? Usijali utu, usiniangalia mimi. Hivi pesa ndio kila kitu kwenye maisha yako eh? Sasa kama pesa ndio kila kitu kwenye maisha yako, kwa nini usingeenda kuolewa wewe ili ukae uzimiliki zile pesa? Na kama vipi, basi zawa kwako nenda kamuozeshe ili upate hizo pesa. Shangazi, ushawahi kukaa chini kutafakari na kufikiria kuhusu mimi? Kele uko wewe, shenzi wewe. Yaani unanikolomea mimi? Mimi nimevurugwa kama ulivyovurugwa wewe. Usijitoe uwazimu. Si unanielewa wewe mshenzi? Pata hapa kwanza. Yaani utakuwa uko umechanganyikiwa uko unakuja kuniletea mimi visilani vyako. Tizame bichwa kama baba yake. Sinichanganye. Toka hapa! Naambia shoga yangu, maana nimetoka mbio mbio huko kuja kukusikiliza. Una habari gani? Yaani, kwanza asante kwa kuja. Labda ulivyokuja wewe huenda tukashauriana kitu. Unajua shangazi yangu mimi simuelewi kabisa. Amenitafutia mwanaume mwingine. Ili anioe. Kwa hiyo ukamwambiaje mwenzangu? Nitamwambia nini ndugu yangu? Na unajua ninavyompenda Ivan. Huyo mwanaume mwenyewe kwanza ambaye yeye anataka mimi niolewe naye. Sina hisia naye na wala sio vitu vyangu kabisa. Wewe unanielewa mimi na vitu vyangu. Unajua shangazi yangu ana roho mbaya. Hivi nikuulize shoga yangu. Miaka hii ni ya kuchaguliana mchumba au mwanaume kuolewa naye? Shoga yangu sio kweli. Hayo mambo yalikuwa zamani huko. Roho mbaya iliyomjaa. Tamaa zake ndo zinamfanya anichagulie mimi mwanaume kuolewa naye. Shoga yangu mimi hapo nikushauri kitu. Yaani wewe simamia msimamo wako. Kama unampenda Ivan, simama kwenye misingi yako. Si unanielewa? Usifuate ushauri wake hata mara moja. Sikiliza moyo wako, sikiliza akili yako. Achana na mambo ya shangazi yako. Ule kwanza mtu wa zamani. Si unajua? Haya jamani wapenzi, mashoga zangu, udugu wangu. Haya tena, mimi niwe na jambo langu nyie msijue. So kweli. Kila kujua tu jambo tunalo na tunatamba nalo. Unaona Na mume yupo anaonekana, ukimsimamisha kwenye watu anaonekana kapitika simama mwanaume. Mwanangu kachagua. Jamani leo tuna utambulisho. Binti yangu anamtambulisha mchumba wake rasmi. Yaani nikasema ili jambo si vema na nyinyi niwaalike ndugu zangu tusapotiane kwenye hili la leo. Dakika za mwisho zifate mambo ya ndoa. Ila leo ni siku ya kumtambulisha mchumba wake rasmi. Mchumba pini, au unasemaje ndugu yangu? Kwangu baya na mitamu tena. Wacha wewe. Welele. Mina binti yangu. Njoo mwanangu. Sauti imenyoka. Kwani mko anafanya kazi ya kote? Bwana hajakosea mwanangu. Si unajua binti yangu hajawahi kukosea. Yaani ka point.
penyewe. Sema dudu. Mkwe pambe, mkwe tunataka kamba naye. Mwanangu, siku nzuri kama hii, kwani unatoa machozi? Hebu nyamaza basi. Yaani leo ni siku yako ya kufurahia, tena unalia. Uone kama unaniangusha. Wewe sikupe pressure, huwa na furaha. Ngoja mboga bwana msiala. Bwana kama huyo mkose. Lazima alie mwanangu. Lakini unajua kuna kitu kimoja. Unajua kulia na kucheka yote moja makelele. Ukiwa na furaha sana analia. Na ukiwa na huzuni unalia. Kwa hiyo fresh tu. Sipo tayari kuolewa na Robi. Simtaki yule mwanaume. Wewe binti. Wewe. Jamani, udugu hivi unamuelewa kweli huyu? Yaani anamkata mwanaume alivaa suti imesimama kama imepigwa pasi inanyoka. Hata akitoka kwenye watu unamwambia yule kapita mwanaume. Anamtakula Ivan mvaa misweta kama vile nini? Ivan mwenyewe basi mwanamume mfano. Hata akioshwa au sheki bwana kama jamani. Kwani ndugu yetu umefanya hivyo mtoto wako? Hapa tena ndio Ivan baada ya Robi. Mbona umemleaje mtoto? Mbona hana heshima? Una Ivan mwenyewe. Mtoto huyo. Shangazi. Huyu ndo chaguo langu. Hivi bintu na akili kweli. Yaani unamwacha mwanamume akivaa suti imenyooka anaitwa kwenye watu simama anaonekana. Unamtaka huyo Ivan mwenye misweta kama vile anaona baridi. Kwanza hata kijijini ndani anashughulikia wote kwa sababu mwanamke hajulikani, mwanaume hajulikani. Wote mmesuka. Hivi mzima wewe. Mimi na wewe sipo kweli kichwa mwanangu wewe. Kwa bwana gani naye wewe soga maji katakata? Shangazi, nashukuru sana kwa upendo wenu. Siku zote Waswahili wanasema kisichoridhika hakiliki, na kila kinachotokea kwenye maisha ya binadamu huwa kinatokea kwa sababu. Huwezi jua Mungu kaniepusha nini kwenye hili, ila naombeni kitu kimoja. Ni kweli mimi na pesa na nina uwezo wa kufanya kila kitu, lakini leo nimeamini kwamba pesa haiwezi kununua furaha, pesa haiwezi kununua upendo. Mina, nilikupenda sana, nilikuwa tayari kufanya chochote wakati wowote, lakini leo umedhihirisha upendo wako wa dhati kwa mtu unayempenda. Mimi nikutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu awabariki. Vai. Hela zinaondoka hizo. Vai, hela zinaondoka. Ndugu yangu.
Nimebadilisha enzio. Nilipokutana nawe dunia ikabadilika. Tabasamu lako moyo wangu likauamsha. Kila siku nikikuona furaha inanijaa. Wewe ni zawadi ambayo Mungu amenipa. Ukishika mkono wangu naona mbingu duniani. Mapenzi yako yamenifanya niamini. Ahadi yangu sitokuacha hata siku moja. Wewe ni malkia wa moyo wangu daima. Wangu, wewe ni wangu. Moyo wangu umechagua wewe peke yako. Wangu, usiniondoke wangu. Nitakulinda milele kwa nguvu zangu. Wangu, wewe ni nuru yangu. Bila wewe maisha